Guys, how are you today? Okay. Nashukuru Mungu kwa kufika mwaka 2021. Kwa wale wote ambao tumejaliwa, thank God for that. Whichever God you believe in. Kwa tunaendelea na mambo yetu. Katika mwaka huu, New Year's resolution nimetoa video moja hapo ambayo inazungumzia hivi vitu. Nimeelezea kuhusiana na ili uweze kupanga mikakati yako ya mwaka mpya. Mikakati tuseme malengo, tunasema goals. Malengo yako. Maana yake goals zipo nyingi. Kuna financial goals, kuna health goals, kuna haya mambo ya fitness na nini goals, yani kila sehemu ambayo. Kwa hiyo ukitaka kupanga malengo yako, malengo yoyote yale ambayo unataka kuyapanga, kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuangalia ni kuangalia nyuma. Nimetoa ile strategy au njia nzuri sana kwamba wenzetu wanaokagua mahesabu wanafanyaje. Kabla hawajaja kukagua tena, wanaangalia makosa yaliyojitokeza kwenye kampuni nyuma. Kama nyinyi ni kampuni mnataka kukaguliwa mwaka huu, mnaangalia mwaka uliopita kuna sehemu gani ambayo mlizingua. Kwa hiyo katika ile sehemu ndio mnaenda kuiweka vizuri ili mwaka huu mkaguzi ile akija asione ile makosa. Na nikatoa mfano ambao mimi ulinitokea katika mwaka uliopita. Nilipata hasara zaidi ya milioni 30 kwenye sehemu ambayo sikuwekeza, nikaenda kuwekeza sehemu nyingine. That's good. That's okay. Kwa hiyo mwaka huu umeingia, naangalia sehemu gani ambayo natakiwa niwekeze. Yes, kuna watu wengine ambao wamewekeza, kuna baadhi ya sehemu ambazo sio nzuri sana, sipendi kuziongelea sana, wakalizwa na hela zao zimepotea. Yes, hayo ndio maisha. Kwa hiyo kama umejifunza kutokea kule, leo hii tunaelekea mbele. Unatakiwa uangalie sasa ni kitu gani ambacho unatakiwa ufanye ili yale makosa yaliyojitokeza mwaka uliopita yasije katika mwaka unaofuata. Okay. Ndani ya mwaka huu nimegundua watu wengi sana wanatamani na wanapenda kuwekeza, lakini hawajui waende kuwekeza wapi. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu kuna kitabu cha uwekezaji, kuwekeza na unasema kuwekeza na kuweka akiba, au wekeza kwa kuweka akiba. Uwekeza kwa kuweka akiba. Uwekezaji nitaelezea njia zote muhimu ambazo zinatakiwa katika kuwekeza. Nitaelezea ni kitu gani ambacho kinatakiwa, nitaelezea na kila kitu. Lakini kabla ya iko kitabu, kwa hiyo tutapata masomo ambayo yanaendana na hayo mambo ya uwekezaji. Sehemu zile sio nzuri kwa kuwekeza nitazitoa, na sehemu zile ambazo zipo na zinatambulika kisheria kuwekeza nitazitoa pia, na nitazielezea kabla ya iko kitabu kutoka. Kitabu kinaweza kutoka mwezi wa pili mwanzoni au mwezi wa pili mwishoni. Kwa hiyo au mwezi wa pili katikati. Kwa ndani ya mwezi wa pili natarajia kitatoka. Mwezi wa kwanza kinatoka kitabu cha jinsi ya kuongeza umri wa kuishi. Tutakuja kupata kitabu hiko. Kwa katika mwezi huo tutaeleweshana kuhusiana na. Kwa kuanzia hapo mpaka hapo nitajitahidi ndani ya kila wiki lazima nitoe video angalau moja inayohusiana na mambo ya uwekezaji. Kila wiki. Sio kila siku, kila wiki. Kwa hiyo kabla tujafika mbali, hii ni video ya kwanza kabisa ndani ya mwaka ambao ninaitoa, na hii inahusiana na kuwekeza kwa kuweka akiba. Tunawekeza vipi sasa? Kwa hiyo kabla ya kuwekeza, mwekezaji wote, mimi na msemo wangu mmoja mzuri sana ambao napenda kuutumia kwamba sio kila mtu anaweza kufanya biashara, ila kila mtu anaweza kuwekeza. Kwa hiyo kabla ya kuingia huko kwenye mambo ya hisa, mambo ya hati fungani, mambo ya vipande na vitu vingine vyote hivyo katika real estate, mashamba pamoja na sehemu zingine zozote, lazima tujiulize sisi wenyewe kwanza, kabla ya kuwekeza una malengo gani? Au unataka kwenda kuwekeza sehemu fulani ili iweje? Sawa? Kwa sababu katika uwekezaji kuna watu wanawekeza muda mfupi, kuna watu wanawekeza muda mrefu. Na uwekezaji wa muda mfupi unaanzia siku 35. Sawa? Kwa mimi nitaelezea na nitaelezea jinsi gani uwekezaji huu unafaa kama wewe unawekeza muda mrefu au mtu mwingine anawekeza muda mfupi. Yote hiyo mtakuja kuipata. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi kuliko vyote ambavyo vinavyoonekana ni kwamba ni sehemu salama. Mimi nitakuwa nawaelekeza sehemu salama na sehemu ambazo ni halali kabisa kuwekeza. Sio zile sehemu ambazo unaambiwa ndani ya miezi 4 weka milioni 7 upate milioni 50 ndani ya miezi 4. No, huo sio uwekezaji. Hakuna sehemu ya kuwekeza namna hiyo. Wewe ukiona hivyo tu kimbia. Kwa hiyo kabla ya kuwekeza, ukiona hivyo wewe kimbia, au hiki kitu ninachokifundisha mimi kitakuwa kikufaa. Nenda kwenye sehemu hizo, kwenye hizo video za kutafuta hela kwa haraka haraka.
ndani ya miezi miwili unapata milioni 50. Mnajua kilichotokea baadhi ya watu ambao wamepata hasara kubwa sana kuwekeza kwenye hizo sehemu za shortcut. Hapa si mimi si encourage watu kuwekeza sehemu za shortcut kupata utajiri wa haraka. Maana mwisho wa siku utakuja kupata hasara kubwa na itakuwa sio nzuri kwao. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye kabla ya kuwekeza. Kabla haujawekeza lazima ujue unawekeza ili iweje. Na inabidi niseme kitu kingine. Haina shida yoyote kama haujui unawekeza ili iweje. Kwa hiyo mimi naunganisha wekeza kwa kuweka akiba. Save and invest. Kwanza inabidi ujue jinsi gani unao uwezo wa kuweka pesa yako, aka kuweka akiba au kuweka saving. Tunawezaje kuweka akiba? Kwa hiyo ukishajua unawezaje kuweka akiba, hapo ndo utajua jinsi gani ya kuweza kufanyaje, kuweza kuinvest. Yes. Kwa kwenye mfululizo wa video hizi na masomo haya na hadi kitabu kitakapotoka, tutajifunza jinsi ya kuweka akiba. Kuna video baadhi nishazitoa jinsi ya kuweka akiba, mbinu rahisi za kuweka akiba. Alafu tutajifunza sehemu gani za kuweka akiba. Alafu tutajifunza umeshaweka akiba lakini hiyo akiba yako unaenda kuiwekeza. Sawa Unaenda kuiwekeza. Na kuna sehemu ambazo ukiwekeza ukitaka kupata faida zaidi, unataka kuuza baadhi ya viwekeza, yani vile assets zako wanapiga kodi, sehemu nyingine wanapiga kodi. Tutajifunza hivyo vitu vyote. Lakini kikubwa zaidi lazima ujue unawekeza ili iweje. Kama haujui, that's okay. Hiyo ni vizuri. Unatakiwa ujifunze tu kuwekeza. Masomo haya ni mazuri sana na wakaribisha nyote katika channel ya Kileleni ili tuweze kujifunza vitu vile ambavyo vinasaidia maisha yetu. Hapa hakuna shortcut, hapa hakuna bra. Sikuwezi kukuambia utatajirika ndani ya muda mfupi, hapana. Hapa sisi tunajenga discipline, tunajenga jinsi gani tunapeana maarifa. Inabidi ujifunze, ujue hivi vitu ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya uwekezaji. Okay jamani, ili uweze kuwekeza, somo la kwanza kabisa na kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kujua, lazima ujue. Sawa? Lazima ujue unawekeza ili iweje. Yani lazima ujue. Kama haujui, nayo nimesema sio tatizo. Tutajifunza jinsi gani ya kunini. Kwa sababu kama nilivyosema, kuna watu wengine wanawekeza muda mfupi, wengine muda wakati, wengine muda mrefu. Na kila mtu ana nia yake ya kuwekeza. Kwa hiyo nita encourage sana watu wengi ambao watahitaji kuwekeza muda mrefu, maana yake kuanzia miaka 3, 5 na kuendelea. Yes, that's good. Hiyo ni strategy nzuri sana kwa sababu katika ule uwekezaji wako, ile pesa yako utakuja kuiona itakuletea manufaa mengi sana huko mbele. Okay, have a nice day guys. Ciao. Ciao, ciao.